Lakini vinginevyo tungeomba tuendelee kuwe. Otherwise, we'd like you to stay here as long as. Na mchungaji ataomba baadaye. And the pastor will pray later on. Lakini tutaimba wimbo wa pamoja tukikaa bega kwa bega. But before that prayer, we'll sing song together while holding our shoulders. Yes. Okay. Yes, please. Now should we stay here? We thought we could mix up and then hold between people. Sing together. Sasa watakuja huko wakae. Tutakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Yote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Wataimba Bwana. Asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu moyoni. They're rivals.